mchanganuo wa biashara, kwamba unapokuwa na mipango yote ya kujenga uchumi imara lazima kuwe na mchanganuo wa biashara. Kwa hiyo leo tutaangalia swala la mchanganuo wa biashara katika kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi imara, uchumi himilivu, uchumi mzuri. Msingi yake uko kwenye mchanganuo wa biashara. Sasa mambo muhimu sana kwenye mchanganuo wa biashara. Kwanza lazima tujue maana ya mchanganuo wa biashara. Mchanganuo wa biashara au wa shughuli ni kitu gani? Maana ya mchanganuo wa biashara ni kwamba ni mwongozo muhimu sana kwa mjasiriamali au kwa mtu yoyote anayetaka kufanya shughuli za kiuchumi. Na shughuli za kiuchumi nyingi tumesema shughuli zinagawanyika katika maeneo kama 5. Kuna shughuli za kilimo, viwanda, biashara na mambo mengine ya uwekezaji. Huo mchanganuo ndio itakuwa ni dira sasa ya kuelekeza kwamba ufike kule ambako unataka kwenda, kule ambako unataka kufikia katika maono yako au ndoto yako. Lakini tukumbuke kwamba tulizungumza kwamba ili mtu ajenge uchumi imara anatakiwa atambue fursa zinazomzunguka au fursa zilizopo kupitia taarifa ambazo alizitafuta. Tumesema kwamba mtu lazima awe na taarifa za kutosha ili aweze kufikia malengo mazuri ya kujenga uchumi imara. Ni lazima mtu awe na taarifa za kutosha kuhusiana na ile biashara ambayo anataka. Sasa kupitia taarifa zile mtu ataandika, atakuwa na mwongozo wa kumuongoza, hapa fanya lile, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi, ili kusudi aweze kufanikisha. Kwa hiyo tunasema ni dira inayotoa maelekezo wakati wote wa kuendesha biashara. Lakini vivile ni tafsiri ya maono juu ya biashara au mradi unaotarajiwa kufanywa au unaofanyika. Mchanganuo wa biashara inakuwa ni tafsiri ya maono ya biashara au mradi wowote ambao mtu anatarajia kufanya au anaoufanya ili aweze kufikia mwisho na kufanikisha. Kwa hiyo mchanganuo wa biashara ni jambo la muhimu sana na ambalo huwa linakuwa linasaidiwa na andiko. Unaweza sio mtaalamu sana kuandika mchanganuo wa biashara, lakini unaweza kuandika maelezo ya jambo lile ambalo unataka kulifanya. Sasa wataalamu watakuongoza namna kuweka sasa mpango mzuri na mchanganuo mzuri ambao huo ndio utakayokusaidia uweze kufikia malengo yako. Sasa baada ya kuangalia maana ya mchanganuo wa biashara, tuende kwenye kipengele cha umuhimu wa mchanganuo wa biashara. Biashara nyingi mara nyingi huwa zinashindwa kufika zinakotakiwa kufika kwa sababu watu wanaenda kwa kupapasa, anaenda kwa kubahatisha, anaenda kwa kubashiri tu. Yaani ni mtu ambaye anakuwa hana hakika na jambo afanye nini. Lakini ukiwa na mchanganuo wa biashara, huo ni muhimu kwa sababu ndio utakufikisha kwenye mafanikio tarajiwa ambayo yanaendana na maono, ndoto au fursa ambazo wewe umeziona kwamba ukaziwekea shughuli ya kufanya. Kwa hiyo ili kufanikisha au kufika kwenye ndoto yako, mchanganuo wa biashara ni jambo la muhimu ambalo linaweza kukufikisha huko. Kwa ndio maana tunasisitiza sana wakati wote uwe na andiko au uwe na mchanganuo ambao utajaribu kuainisha mambo yote muhimu ambayo wewe kama mfanyabiashara au unayetarajia kuanza kufanya biashara unatakiwa uyafanye wakati wote na kuyazingatia. Lakini tunasema muhimu wa mchanganuo wa biashara unalenga kwenye urahisi katika mwenendo wa uanzishaji au uendeshaji biashara. Maana hili kuanzisha kitu kipya kinakuwa kigumu kama hakina mwongozo. Sasa mchanganuo wa biashara ni mwongozo ambao unaleta urahisi, unapata urahisi wa uanzishaji. Mchanganuo wa biashara tunasema ni silaha inayosaidia kuepukana na matatizo mbalimbali yanaweza kukumba biashara nyingi. Biashara nyingi huwa zinadondoka, zinakufa, zinaanguka kwa sababu ya kukosa mchanganuo wa biashara. Mchanganuo wa biashara utaainisha mambo yote ambayo unataka kuyafanya. Na kadri unapokwenda mbele kwenye hiyo biashara yako, utakapoona udhaifu wa aina yote, basi mchanganuo wa biashara utakuwa ni kioo cha kujitazamia na kuonyesha, au inaweza kuwa ni mizani ya kupima uzito halisi
wa biashara yako kwamba inaenda kama ulivyokuwa umepangilia. Lakini vile vile uhakika wa kukamilisha mipango ya biashara na kupambana na washindani. Uhakika wa kukamilisha mipango ya biashara na kupambana na washindani. Si kama kupambana, ni kukabiliana na wapinzani. Kwa sababu kuna washindani kwenye biashara. Biashara zote zinakuwa changamoto ya watu wengi kuingia kwenye aina hiyo ya biashara. Sasa kama watu wote mnafanya biashara ya aina moja, wote mnauza nguo, wote mnauza mchele, wote mnauza matunda, sasa lazima kiwepo kitu ambacho kitawatofautisha, na kile ambacho kitawafanya mtofautiane ndicho kitakachofanikisha biashara yako au biashara yako itaanguka. Sasa kupitia mchanganuo wa biashara, kwa sababu kupitia mchanganuo wa biashara utaweza kujua washindani wako ni wakina nani, wanauza bidhaa za aina gani, sifa za hizo bidhaa zao, na wateja walioko katika eneo hilo ni wateja wa aina gani, wanapenda nini. Hapo kuna mifano. Unaweza ukawa unafanya biashara ya kuuza nguo. Sasa kuna baadhi ya watu wanapenda nguo za bei nafuu, na baadhi ya watu wanapenda nguo zenye bei ya juu. Sasa kama kwenye mchanganuo wa biashara hutatambua wapinzani wako au washindani wako wanauza nguo za aina gani, kwako inaweza kuwa mtihani. Kwa hiyo lazima ujue washindani wako wanauza nguo za aina gani. Kama ni nguo, je, sifa za hizo nguo zina viwango gani? Unaenda kwenye viwango vya hizo nguo. Je, watu ambao ndio wateja wengi wanapendelea nguo za viwango gani? Je, wanapendelea nguo zenye quality au wanapenda nguo ambazo sifa zake ni pungufu? Kwa hiyo hicho kitu lazima ukifanya, na kina kuwepo kwenye mchanganuo wa biashara, unakuwa umekiweka hapo. Hata kwenye upande wa vyakula, kuna baadhi ya wateja wanapenda vyakula vyenye sifa ndogo, na maeneo vile vile. Unaweza kuangalia maeneo mbalimbali, sitaki niataje maeneo hayo, lakini kuna maeneo ambayo watu wanapenda mchele uliovunjika, wenye chuya, na nini ndio wananunua, wanakuwa comfortable. Lakini ukimwonyesha mchele ambao hauna chuya, umenyoka vizuri, na kwa sababu yake imechangamka, mtu hataki huo mchele. Anataka aende kununua mchele ambao unachenga chenga na nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hii. Je, wewe katika mchanganuo wako wa biashara umetambua hilo? Kama umetambua, basi kama unauza mchele, lazima uangalie watu wa aina hiyo ambao wanapenda bidhaa hiyo ambao tunaiuza. Sasa watumiaji wa mchanganuo wa biashara. Mwenye biashara ni mtu namba moja, au mwenye shughuli ndio namba moja, anataka aujue huo mchanganuo wa biashara hii. Mtumiaji mwingine wa mchanganuo wa biashara ni watumishi wa mwenye biashara. Kama una watumishi 2, 3, 4, wanatakiwa waujue mchanganuo wa biashara. Vitu gani ambavyo vinatakiwa vizingatiwe? Siri za mchanganuo wa biashara ambazo zinatakiwa zitunzwe. Strengths za mchanganuo wa biashara, una nguvu kiasi gani? Unatambuaje wapinzani au washindani? Unatambuaje wateja, na mambo kadha wa kadha. Lakini vile vile wenye kampuni, kama ni kampuni, wale wenye kampuni wanatakiwa wajue, pamoja na wakurugenzi wanatakiwa wajue. Lakini kama biashara yako itahusiana na wawekezaji utawaonyesha mpango wao kwa biashara, kwamba katika biashara yangu maono yangu ni haya, mikakati yangu ni hii, mpango kazi wangu ni huu, na nategemea kufanya hili na hili na hili na hili ili kufanikisha jambo hili kwa muda huu, na nategemea kupata kiasi hiki kama kipato. Kwa sababu vitu vyote hivyo lazima vionyeshe kwa muda gani. Lakini vile vile kama hiyo biashara yenu ni ya ubia, sasa wabia wanatakiwa waujue huo mchanganuo wa biashara. Usije ukatengeneza ukajua peke yako, kwa hiyo mtashindwa kumove, mtashindwa kwenda mbele, kwa sababu wadau wanakuwa hawautambui au haujui huo mchanganuo wa biashara. Lakini vile vile maofisa wa mikopo na mabenki watataka wajue unabomba mkopo, wakopesheje mwanga kwamba biashara hii ina mafanikio au haitakuwa na mafanikio. Lakini vile vile wakuu wa idara na wajumbe wa bodi. Kama kampuni yenu ina mkuu wa idara kama uhasibu, fedha, rasilimali watu na kadha wa kadha, au watu wa utafiti na sera kama wapo, basi hao nao wanatakiwa wajue huo mchanganuo wa biashara. Lakini vile washauri wa biashara na mambo mbalimbali ya kodi, mambo ya biashara. Kwa sababu biashara lazima ijue kwamba kuna ulipaji wa kodi.
na Biblia imetueleza kwamba anayestahili kodi apewe kodi, anayestahili heshima apewe heshima. Kwa hiyo kama wewe biashara yako inataka ilipe kodi na haijasemewa kulipa kodi, basi hata mchanganuo wa biashara uonyeshe hata watu wa kodi wanatakiwa waujue. Utayarishaji wa mchanganuo wa biashara. Mchanganuo wa biashara una miko yake na una taratibu zake ya namna kuandaa huo mchanganuo wa biashara. Mtazamaji vile vile anaweza naye akapata jambo lolote litakalomsaidia kwenye uandaaji, kwa sababu utayarishaji wa mchanganuo wa biashara ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo nyie wote mliopo hapa na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao yote, basi hili jambo wanaweza kulichukua likawasaidia, kwa sababu mchanganuo wa biashara ni muhimu na tumeangalia umuhimu wake. Sasa tunaenda kwenye uandaaji au utayarishaji wa mchanganuo wa biashara. Jambo la kwanza, mchanganuo wa biashara unatakiwa kuwa wa kina na usiwe bandia. Mchanganuo wa biashara uainishe mambo yote muhimu ambayo yanahusiana na hiyo biashara. Lazima uainishe ni aina gani ya biashara unataka kuifanya, itafanyiwa wapi. Je, wafanya kazi utaajiri wafanya kazi au utafanya mwenyewe? Je, itakuwa ni kampuni au mtu binafsi au bia? Je, hizo bidhaa utauza ni za quality kiasi gani? Ni za aina gani? Je, unafikiri wateja wako ni wakina nani? Je, hao wateja ni himilivu au ni wateja ambao wa wiki moja au wiki mbili, mwezi au mwaka mmoja? Kwa hiyo lazima ujue kwamba je, hiyo biashara yako na hao wateja watakuwepo. Kwa hiyo mchanganuo wa biashara unatakiwa uwe wa kina na usiwe bandia. Kwa bandia manake usiwe ukachukua tu ukachukulia juu ukaamua kuandika kitu ambacho kiwezekani kufanyika. Lakini vile vile mchanganuo wa biashara unatakiwa uandaliwe kwenye muundo wa muhtasari ambao hautapungua kurasa 2 hadi 5. Kwa hiyo huo mchanganuo wako unatakiwa uandae kwa namna hii, kwamba uandaliwe kwenye muundo wa muhtasari. Yaani usiandike maelezo marefu, yaani kwa muhtasari kila kinachotajwa kizungumzwe kwa kifupi, lakini unaweza kuwa na kurasa 2 mpaka 5. Lakini wafanya biashara kubwa unaweza kuwa mchanganuo wa biashara unaweza kuwa ukawa na hata kurasa 200, inategemea na ukubwa wa biashara na aina ya shughuli wanazozifanya. Lakini vile mchanganuo wa biashara ujaribu kueleza biashara yako kwamba kama nilivyosema hapo juu kwamba ni aina gani na mawazo ya kuanzisha hiyo biashara yametokana na nini. Kwa hiyo utaweka kama historia fupi ya kitu gani kimekusukuma kuanzisha hiyo biashara, au kitu gani ambacho ni cha msingi sana unachokitazama ambacho kimepelekea wewe uanzishe hiyo biashara. Kwa hiyo hilo nalo jambo lazima ulieleze kwenye mchanganuo huo wa biashara na utayarishaji wake unapokuwa unaandaa. Lakini vile vile unapoandaa mchanganuo wa biashara au unapotayarisha, lazima uonyeshe kwenye mchanganuo wa biashara utawala na uongozi, kwamba hii biashara itasimamiwa na nani. Je, utasimamia mwenyewe au mke wako au mume wako au watoto wako au ndugu zako? Itakuweje? Lazima useme wazi. Au utajiri mtu ambaye atasimamia hiyo biashara. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu na la msingi sana ambalo unatakiwa ulieleze, lazima uonyeshe soko na ushindani. Lazima uonyeshe soko na ushindani. Soko lako liko wapi? Ni pale pale biashara ilipo au linaenda mbali zaidi? Kama soko lako ni pale pale utasema, kama linaenda mbali zaidi utasema. Pale lazima unapoandaa ule mchanganuo wa biashara uwe umeonyesha. Kwa hiyo soko ni muhimu sana, kwa sababu biashara nyingi huwa zinashindwa kwenda mbele kwa sababu mfanya biashara ule anakuwa hajatambua soko lake ni wapi, ila kwa sababu labda aliona mwenzake fulani anafanya au amepita tukaona mtu fulani anafanya naye akasema ngoja na mimi nifanye. Kwa hiyo lazima utambue soko lako ni lipi. Na ile je, soko lako hilo ni la kudumu? Kwa sababu unaweza kukuta jambo hilo pengine lijitokeza tu kwa muda, watu wengine wanataka wind fall. Yaani kama jambo limejitokea tu kwa muda likawa zuri, hilo sasa mara nyingi lisiwe jambo ambalo litakuwa ni la kulitegemea. Kwa hiyo soko lazima uangalie. Lakini jambo la pili, uangalie washindani wako ni wakina nani, wanauza bidhaa ya aina gani, ili nao ufikirie pengine uuze bidhaa kama inafanana na wao lakini itofautiana kidogo, kusudi wale uweze kuwashinda. Kwa sababu biashara ni vita, biashara ni ushindani.
Biashara ni kitu kimoja ambacho si kitu cha kuchezea, kina uzito wake. Kwa hiyo washindani wako lazima uwajue, uwatambue, ujue uwezo wao, ujue nguvu zao, ujue wanatumia nini. Je, wanatangaza sana au watangazi? Je, matangazo yao wanatumia vitu gani? Wanabandika ya kwenye TV, maandishi yale yanayotembea au ni nini? Kwa hiyo vitu vyote uweze kujua wanatumia matangazo ya namna gani. Lakini mauzo yao wanafanyaje? Wanawapelekea wateja au wateja wanafuata kwenda kununua? Sasa hapo tunaangalia mtindo wa mauzo. Hao washindani wako wanatumia mtindo gani wa kuuza hizo bidhaa zao? Lakini vile vile mahesabu na makisio ya fedha pamoja na mizania. Je, hao wanatengeneza mahesabu? Wana wataalamu? Wana watu wanaoongoza au wanajiongoza wenyewe? Kwa hiyo jambo nalo lazima uangalie na wewe mwenyewe kwamba je, utakuwa unafanya biashara ambayo itahitaji utengeneze mahesabu. Lakini vile vile jambo la muhimu zaidi lingine ni kuangalia tahadhari. Kwa hiyo lazima kwenye mchanganuo wako wa biashara uonyeshe tahadhari ya hatari zile ambazo zinaweza zikajitokeza. Tunaita risk analysis. Lazima ufanye tathmini ya vihatarishi ambavyo vinaweza vikawa ni hatari kwa ajili ya biashara yako au mpango wako au jambo lolote ambalo unakulifanya. Kwa hiyo jambo hilo lina muhimu sana la kuangalia tahadhari. Tahadhari ambazo unatakiwa ziangalie, kuna mafuriko. Unaweza kujenga pengine biashara yako karibu na mto au karibu na ziwa. Sasa lazima uangalie hivi ziwa likifurika hapa nitakuwa salama. Kwa hiyo mambo haya, hiyo tahadhari uangalie. Lakini angalia na wezi. Unaweza kuweka biashara sehemu ambapo wezi kila mara watakuwa wanapita wanakuibia. Je, hapa wezi nitajilindaje na wezi? Lakini vile vile uangalie, je, tahadhari nyingine, kwa mfano zile tunaita force majeure, yani mipango ambayo wewe huwezi kupanga wala kuiona, ambayo ni act of God, yani mkono wa Mungu unaweza kuwepo pale. Kwa mfano mafuriko, kiangazi kikali, labda upepo, radi na vitu kama hivyo, inatakiwa vyote ufanye nini? Uweze kuangalia. Kwa hiyo lazima uangalie tahadhari zote. Lakini tahadhari zingine ambazo unatakiwa uangalie ni siasa za nchi, kwa sababu siasa za nchi nazo ni muhimu. Unaweza ukasema ngoja niwekeze hiki, utakuta siasa zimebadilika, kile kitu ulichokiwekeza hakifai tena, sio halali. Kwa hiyo lazima uangalie tunaita government policy pamoja na mambo ya fedha ya nchi, kwamba kitu gani wanasisitiza, kodi ni kiasi gani inatozwa. Zote lazima uwe na tahadhari, kwa sababu unakuta kitu hicho pengine kinatoza kodi kubwa sana. Kwa hiyo hicho lazima uweze kuangalia tahadhari zote zile ambazo zinaweza zikaharibu biashara. Unaweza kuanza biashara yako vizuri, safi kabisa, lakini kwa sababu hukuweka tahadhari nzuri, unaweza kujikuta biashara yako inapotea. Twende tuangalie kipengele kingine ambacho nacho ni muhimu sana, ambacho mtazamaji unayetufuatia kwenye mtandao, ili jambo linaanza kukusaidia sana. Linahusiana na lugha ya washindwaji na lugha ya washindaji. Kuna mitazamo chanya na mitazamo hasi. Sasa katika jambo lolote lile, iwe ni biashara, iwe ni uwekezaji, kuna mitazamo mingi. Sasa washindwaji huwa mara nyingi wanasema, wana lugha zao ngumu kidogo. Utasikia wakisema jambo hili hatujalizoea. Hatuhitaji mazoea. Unapoenda kufanya kitu uwe na mipango thabiti. Mambo ya mazoea yatafuata baadaye. Usiwe kama watu ambao wanahitaji wafanyakazi wanasema awe na experience ya miaka 5. Aliipatia wapi? Kwa sababu huyu ndio umetoka shule, amefaulu mtihani yako vizuri, unasema awe ni mzoefu. Sasa unafikiri kule alikotoka kama jamaa alikuwa mzoefu anafanya kazi angemwachia? Kwa hiyo hilo jambo watu wafikirii. Sasa lugha za washindwaji ndio hizo. Wanasema hili jambo hatujazoea. Washindwaji wanasema hili jambo haliwezekani. Kama mazingira tulionayo hili haliwezekani. Kama nilivyosema huko awali, kuna watu wengi serikali inataka kuwekeza hivi wanasema hiki hakiwezekani. Ni wewe unaona huko, ni mtizamo wako, ni engo yako iliyokaa. Ndio maana wataalamu wanasema ukisimama na engo fulani ukiangalia 6 inakuwa 9. Unasema nimeona 9. Lakini ukienda ukihama engo ukakaa engo nyingine 6 ile ulikuwa unaona ni 6 hiyo, utasema hii ni 9. Kwa sababu ni engo iliyokaa. Umekaa pembe gani? Lakini wale washindaji wana lugha ambazo si za kukatisha tamaa, si za maudhi. Wana lugha ambazo zinalenga mafanikio. Huyo akisema sijazoea, mshindaji anasema hata kama sijazoea bado jambo hili tutalifanya.
anasema sio tamaduni wetu. Unasema hata kama sio tamaduni wetu, ile jambo litafanya nini? Itafanyika tu. Mambo ya utamaduni yakae pembeni. Tutaenda na taratibu na sheria za kazi. Unasema kwetu haiko hivi, sasa hauko kwenu, uko huku. Kwa hiyo mambo ya kwenu achana nayo. Fuata haya ambayo biashara inaelekeza. Huyu anasema ni ngumu, haiwezekani. Wale washindani wanasema ni rahisi, inawezekana. Kwa sababu anakuwa na positive mind. Lakini yule ambaye ni mshindani anasema hili jambo litaisha kwa muda mfupi tu. Itakuwa kwa muda mfupi tu. Lakini wale wote washindaji wanasema hili litadumu na mafanikio yake yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo urahisi wa jambo unategemeana na mtizamo. Ndio maana unajua mpaka sasa hivi kuna watu wengi hawajui hesabu. Wanasema hesabu ngumu. Lakini kumbe walisikia tu. Hesabu hazina ugumu wote. Hesabu ni kanuni. Ukajua kanuni zake utaenda. Lakini vile vile juzi tulizungumza kwamba hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa kufikiri. Sasa wanajua hesabu watu zinawafikirisha sana. Kwa hiyo mtu kwa sababu hataki kufikiri, yeye ni mvivu wa kufikiri, atasema hesabu ngumu. Lakini kumbe hesabu ndio inaweza kumshinda hata mwalimu. Kama umepata, mwalimu akitaka kukuzamisha atashindwa. Kwa sababu 1 jumlisha 1 ni nini? Sasa nani atasema ni 3? Na kama anasema ni 3, awe na sababu na athibitishe hiyo sababu yake. Amen. Amen. Kwa hiyo lugha ya washindaji. Wale washindaji huwa wanaahirisha mambo. Kwamba hili jambo kwa leo ngoja niliache. Ndio maana utakuta shughuli nyingi zinaahirishwa. Kuna maeneo baadhi utakuta watu wameshindwa kumaliza miradi yao kwa muda, ni kwa sababu ya kuahirisha. Mradi ule unasema utachukua miezi 6. Yeye mtu anafanya mpaka miezi 12. Ujue huyu ni mshindwaji huyu. Kwa sababu katika ainisho au tathmini au pembuzi ya kinifu ulionyesha kwamba biashara hii au jambo hili litafanyika kwa kipindi fulani. Sasa anakuja mshindwaji anasema unajua hili jambo lina nini na ngumu hivi na nini, alafu na uvivu wa kufikiri. Kumbe kulikuwa na mawe ambayo yataka pasuliwa hapa, yeye anataka kwenda kufuata mawe ayafuate Morogoro. Sasa gharama za kwenda Morogoro na kurudi, nenda Morogoro na kurudi, utakuta gharama inaongezeka. Wanaanza kusema kumbe tuli budget vibaya. Kumbe ni wazo la kufikiri na kuwa na mawazo ya ushindwaji. Amen. Lakini washindaji wanasema hatuwezi kuahirisha. Hawaahirishi mambo mpaka kieleweke. Wanakaza buti. Wanasema no surrender, no retreat, no compromise.